Mtazamaji, wakati wote kuanzia sasa hivi Azimio la Umoja wanatarajiwa kutoa mwelekeo zaidi kwa Wakenya baada ya finance bill kuweza kupitishwa. Kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na Frederick Okango amezungumza na kusema kwamba hii leo Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja watakuwa wanatoa mwelekeo zaidi kwa Wakenya baada ya serikali yake bwana William Samoei Ruto kuweza kupitisha ama wabunge wa Kenya kwanza kupitisha finance bill ya mwaka 2023 ambayo itakuwa inaendelea kufanya maisha ya Kenya wa kawaida wao iwe ngumu tena zaidi. Kwa hivyo kulingana na Frederick Azimio la Umoja siku hii ya leo watakuwa wanazungumza na Wakenya ili kuweza kuwapa mwelekeo zaidi kama watarudi tena kwa maandamano ili kuweza kupinga hiyo finance bill ama watakuwa wanachukua mwelekeo gani ili kuweza kupingana na hiyo finance bill, kwa sababu tayari imeweza kupitishwa na parliament na sasa hivi itaanza kufanya kazi rasmi kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7. Tutakuwa tunazidi kufahamisha zaidi Azimio la Umoja wakizungumza, tutakuwa tuna hapa tu tunakujulisha chochote ambacho kitakuwa kinafanyika. Cha msingi hakikisha umesubscribe hapa kwa habari zaidi.